ndamo tusabirwe tutige mangana ya kire gusi yokunya kumenyokani yokunya goitana yokunya kubekana nze igombobe naende igombobe mugusita renge igo mwanjira ndira mangana yo ngoro kibali bwanjira ni nda rasa kwa kabisa. Yes, Your Excellency, nashukuru sana. Nilikuwa na consult kidogo nikiwambia Yesu ni bwana, shetani ni kumbafu. Hiyo tu, sikusema maneno mengi na nikasema Your Excellency, hao watu wameniambia kwamba ile historia ambayo umekuwa nao pamoja na wao hawawezi kuiachilia. Na by the way, hata tukiwa tumeketi hapo Your Excellency na mheshimiwa governor wangu si Arati, tumekubaliana ya kwamba tutakuwa tunafanya kazi pamoja. Tumesema ya kwamba hakuna vita Kisii, yeye ni governor, mimi ni mbunge, siasa iko 2027, hakuna kura hapa katikati. Tunataka kuja kwako tufanye kazi pamoja, hatutaki vita hapa Kisii. Na hiyo ndio tumekubaliana. Na pia namuomba hii kwa Kiswahili ya kwamba mheshimiwa governor, ukipanga kazi yako ya county kwa heshima kubwa, wakati unapanga MCAs wako, wacha kusahau MCAs wa UDA na Kenya Kwanza. Kwa sababu juzi pia wewe ulipanga MCAs ukapeleka MCAs 45 China, wote wa Azimio, akina Buhari wakabaki hapa bila kuenda kule China na wapate hata kitu vile ulikuwa unapea wale wengine. Hiyo maneno ya kuweka watu ya Kenya Kwanza kando na Azimio kando, hiyo tumekubaliana tuweke kando ili tufanye kazi pamoja bila kuchagua mlengo, kwa sababu sisi wote ni jamii moja. Ama namna gani? Na nyinyi waheshimiwa, muheshimu pia huyu governor wetu, na sisi tumekubaliana tutafanya kazi pamoja bila upendeleo. Nikimalizia Your Excellency, ninakuomba tafadhali.